Chukua kwa mikono yao na akaniacha na mimi nikarudi kwa mikono yao tena. So, since nilisha rudi kwa mikono ya wazazi wangu, lazima yeye pia ajitayarishe, akuje anitoe upya kwa wazazi wangu upya kwa sababu already saini kwa mikono zao. Mm. Unaona? Siwezi nikatokea tu vua. Tuliza kuja na mimi pia nakimbia. Kwa hivyo namaanisha kabla ufikirie ni proposal ya Kolo ya kutaka murudiane. Kwanza anisafishie jini. Lazima kwanza by the kabla ufikirie hiyo, ukae chini. Yaani yeye atengeneze mambo yake. Azinile jina lilibia kwao kwa wazazi wake, atengeneze kutoka hapo akuje aone wazazi wako. Ndio sasa ufikirie kama mtarudiana. Kwa hivyo huko ready murudiane leo saa hii. Leo haiwezekani. Kwa sababu naelewa tu, naelewa, I understand. No, yeah, wacha nikwambie. Wacha ni quick clear. First and foremost. Hizo ni allegation na accuses sijua analeta kwa nini. Ati mimi nilini nikamwaribia jina home. Aje. I just said kitu nilisema hapa ni vitu ilipo imefanyika. Of which ni yeye walikuwa na misunderstanding na mate. Not me going kumwaribia jina. Aje nianze aje. Kama ningemwaribia jina nilikuwa nataka sasa nini hivyo hii nini. But wakati mwingine kuna kitu lolote kama hiyo kolo. No. I just said what was happening. Yeah. Sasa yeye akachukua vitu ati. So niliharibu aje. Tulifute huo bro. Yeye alienda akaniuliza. Nilienda home. Just kidogo tu kidogo. Nilienda home. Eh? Nikaongoja mama Michelle akuje nikamtumia do fair come. Nikakaa for 1 week. Nona, nilimuona aku kama. Kupigiwa simu na madhe alisema nini? You know this is nonsense. Ni sawa but kuna vitu zingine unafaa tu tuachane nazo. Unajua hizo sio hizo vitu zimekuja imetuleta hapa but kuharibia mtu jina si poa. There's a allegations zilisha happen na niliosema ya ndwele sipite. Eh. Ya ndwele ni mate. Yeleo ndwele sipite. Ye usipite, urudi nyuma. Sasa hey Michelle. Hapa yenyewe tumeongea sana, tunaweza ongea hivyo mpaka kesho. Na hapa point si kuongea sana, point ilikuwa amesema kuhusu mazee. Ati tutafanya je mazee? Anajua vile what happened between yeye na mazee. Na mazee yako willing kuongea. Yes, she's willing to talk. So, nia arudishe kiburi chini. Kiburi yangu ilisharudi.